Karibu sana. Asante na shukuru. Uh-huh. Kwa majina naitwa Ali Mukhwana. Uh-huh. Wengi wananiita The Amplifier. Uh-huh. The Amplifier inamaanisha yani mtu wa sauti kubwa. Amina. Yeah. Oh, kumbe. Sikujua, lakini hapa tuna one of my colleagues ambaye ametoka sehemu za kwenu kule Ushago. Mm-hmm. Na alikuwa ananipatia jinsi ambavyo ninafaa ku mention ama ku pronounce jina lako. Mimi nilikuwa nasema Mukhwana. Sasa Celestine Waka akaniambia ni Mukhwana. Ali Mukhwana. Mukhwana. Ndio lazima ongeze kwa. Hiyo itanikalia sana leo, lakini kwa hivyo karibu sana katika Mwangaza TV. Asante. Karibu tena katika Utukufu Show. Nashukuru. Na najua tunapoendelea kujuana utakuwa na nafasi njema kabisa ya kujuza watazamaji wetu ambao ni wapenzi wa nyimbo zako. Mm-hmm. Na utaweza kupata nafasi pia ya kutuambia Mukhwana ulitoka wapi. Eh, unajua hiyo wimbo yenye umeimba yenye imetoka kucheza sasa hivi. Mm-hmm. That was my song ambayo nilikujua nayo, na wakati ule ulikuwa hauko umefika 1GB. Sasa naona ni kama GB 3 ama 4. Karibu sana, salimie mtazamaji. Wow, asante. Kwa majina naitwa Ali Mukhwana. Mwimbaji wa nyimbo za injili. Ali nimeokoka. Ali nimeoa, niko na mke mrembo sana. Anaitwa Ann, na Mungu ametubariki na mtoto mmoja. Wow. That's so wonderful. Na hapo kwanza hapo kwa kuoa. Ndio wale warembo ambao wanatazama wasifikirie nimeleta kijana hapa. Tukaanza kusema maombi yangu yamejibiwa. Na ni vizuri hapo kwanza, hata venye umeketi ringi inaonekana vizuri. Amen. Karibu sana, na ni vizuri tujue Ali Mukhwana ni nani, tujue ametoka wapi, alizaliwa wapi, how he was brought up. Yeah. Na siku ya leo tujue mahali amefika. Kwa dakika chache tu, that is from head to tail, haraka haraka. Amen. Ali Mukhwana nimezaliwa Western, mahali panaitwa Mumias. Mukhwana inamaanisha ma twins. Na Ali ni jina la Kiislamu. Nimezaliwa katika jamii ya Waislamu. Kwa familia yetu tuko extended family, yani tulijipata tu kwenye uko unasikia baba, babu, babu yako wote ni Waislamu. Oh, na walioa wake wengi. Na, walikuwa walioa wake wengi. So babangu pia alioa wake wengi. Tuko wengi sana, hata hatujuani actually. Hatujawahi kutana sisi wote. Unasema brothers. Tuko brothers wengi. yuko mimi, kuna Yasin, kuna Nasir, kuna Omar, kuna, kuna tuko wengi sana. Lakini tunashukuru Mungu kwa maana Mungu aliniokoa actually, akanitoa kwenye dini na akanionyesha mwanga. Na uliwezaje sasa kuamua kuokoka kutoka familia ya Kiislamu, na tunapojua kwa, na kuelewa kwamba misingi ile ni misingi ambayo kama iko katika familia sio rahisi kutoka. Na wakati ambapo ulitoka, uliweza kupata experience gani, ama uliweza kuwa na maisha yepi ambayo yalikufanya hakika kuamua tu kumfuata Yesu? Haikuwa rahisi kuingia kwenye Ukristo. Kwa maana kwetu sisi wote ni Waislamu. Mpaka tuko na msikiti kwenye boma. So nimesoma 8 good primaries. Yeah? 8 good primaries. Na haikukua katika mila, kuna mila ya wale ambao wanaamini kule nyumbani ya kwamba mkizaliwa mapacha. Oh, katika mila ya kwenu. Si ya Waluya wote. Kuna wale ambao kuna ujua kwetu kuna sub tribes. Kuna wale ambao wanaamini ya kwamba mkizaliwa ma twins wa kwanza ni kama laana. So tulizaliwa ma twins. Na kwa bahati mbaya my twin brother akakufa. So ikawa ni vigumu sana babangu kutu accept, kukubali mamangu. Actually babangu aliamua kuoa, alipewa mke mwingine ili atoe hiyo nuks. So masomo ikawa ni shida kabisa. Nikaanza kusoma kidogo, nikipelekwa huku narudishwa huku,
kupelekwa huku, narudishwa huku. Nikamaliza class 8 vizuri, nikapita vizuri mtihani. Kamwambia babangu ya kwamba nimeshamaliza mtihani. Nataka kwenda chuo kikuu. Mzee akaniambia kwamba nenda uambie mamako akwambie babako ni nani, kwa maana sisi hatuzai ma twins. So nikaanza nikaenda penye mamangu alikuwa ameolewa. Kule penye mamangu alikuwa ameolewa, alikuwa ameolewa Butere. Huko Butere pia alikuwa amezaa ma twins. Sasa imekuwa so sisi ma twins wawili, huko amezaa ma twins watatu. So akaniambia Ali, mimi siwezi siwezi endelea kukaa na wewe hata huko penye niko. Niko juju siju kama naweza fukuzwa kwa sababu pia nimezaa ma twins. So mamangu akaniambia kwamba alianza kazi, anza maisha. Nikaanza kazi zangu. Na shule. Umeshafika hapo class 8, wewe anza na maisha. Hapo ndo penye mimi ningeweza kukufikisha. Nikaanza maisha, nikaanza kufanya kazi za mjengo Kakamega. Ambwere, kuna hizo buildings naitwa Ambwere. Ambwere complex, Ambwere plaza. Ilikuwa nafanya pale kazi ya kujenga. Kujifunza kujenga. Ndio ule contractor akanipenda kwa sababu ya BD ambayo nilikuwa nayo. Ndio tukaenda Mombasa. Kufika Mombasa tukafanya kazi miezi miwili. Kasema wacha nitembee nikijua Mombasa. Sasa unatembea Mombasa. Unajua sasa baada ya kufanya kazi, mmeshafanya kazi, jioni ikifika lazima mwanze kutembea kwa sababu si kutoka Kakamega mtu mmoja. Tulichukuliwa kikundi karibu watu 15 ambao tulienda Mombasa. So kufika kule lazima swaanze kujua mji mnakaaje. Plus pia wewe bado ni kijana. Ya, pia mimi ni kijana lazima nijue wenzangu kuna kaaje huku. So nilikuwa mtu mlevi sana. Hiyo time nilikuwa kwa sababu baada ya mzee kunikataa. Niliona urafiki ambao naweza tengeneza ni urafiki na pombe. Nilikuwa nikipata zile hela zenye unapewa zile, naenda kutafuta pombe unakunywa. So baada tumefanya kazi, nimeenda mahali nimesha kunywa, narudi na teremka nyumbani kitu saa 11 hivi. Kasikia kuna mchungaji anasema njooni viwete utatembea visiwa utasikia. Anatangaza crusade. Alikuwa na mkamkutano kaupenea. Anasema ati njoo viwete watatembea, visiwi watasikia, mabubu wataongea. So mimi sikuwa nimeenda pale kuongea kuokoka. Yangu nilikuwa niende nione, sijaiona kiziwi. Amesikia. Anasikia. So nikasema, hey, kwa nini umse anadanganya watu? Wacha niende nione. Niende nione. Kaenda pale siku ya kwanza, hakuna kiwete alikuwa. So nikasema, siwezi laumu mchungaji. Ni kiwete, hakukua. Kasema njoni siku ya pili. Kaenda tena siku ya pili, nikaona tena kiwete, hakukua. So nikaanza kuongea na wenzangu hapa, nikaanza kuuliza kuna jamaa alikuwa anaitwa Ken. Ambia Kennedy, hakuna kiwete ambaye tunaweza mtafuta hapa area. Tumletee kwa sababu huyu jamaa anaitisha watu kupona. Na hakuna kiwete area hii. Akaniambia kuna kiwete yuko pale mwisho magongo, lakini saa yako kazini anaombaomba hawezi kuja. So tukajua Sunday viwete pia wanapumzika. So watakuwa. Obvious watakuwa. So mimi nikaenda Sunday. Kufika Sunday, pastor, mkutano ikaanza, ikashika sana praise and worship. Wakaanza praise and worship. Na ile kuna ile spirit, kuna ile roho ya Mungu inaanzanga kushika, kumove. Sister yangu nilijipata chini, kajipata watu wamenizunguka, wanasema amen, amen. Hapo nikaombewa sala ya toba, nikamkubali Yesu. Sasa ule kiwete mwenye ulikuwa unataja mwokozi wa maisha yangu, kumbe mimi ndio nilikuwa kiwete. Mimi kumbe mchungaji akisema leteni viwete, asemange leteni uko ndani, wewe uko tuna uwete ndani, unajua inini na kusumbua, inaitwaje, usherati, hizo ni ndio hizo vitu zote ziko combined, ndio zimecombined, wanasema leta hizo vitu kwa Bwana. Oh my goodness. So my dear, nilipofika pale nikamkubali Yesu kuwa mwokozi wa maisha yangu. Tukaokoka Waislamu 20. What? 20 Muslims ambao walikuwa wameokoka pale.
pastor akaona hao watu sitaki wapotee kwa sababu kanisa yake ilikuwa mbali na pale mahali, akaamua kufungua pale kanisa branch. Akauliza nani atakubali kulinda kanisa. Mimi ni mluya. Wakaangalia mwili wakasema nao, tukakuja watu watano. Wakasema nenda uprove ya kwamba unaweza fanya kazi ya kulinda kanisa. Mimi nikaenda kutafuta rungu nikagonga mis... unajua umesema vizuri sana, mimi ni mluya. So ulikuwa na confidence kwa so mimi nilikuwa najua security mimi niko sawa, mwili niko poa. Nilikuwa nimekonda lakini nguvu zilikuwa ndani kidogo. So baadaye nikapeleka pale, nikachukuliwa, nikaambiwa nao wewe ndio utakuwa unalinda kanisa. Ikifika morning glory unatoa vyombo, gresawa unatoa vyombo. Sasa nikawa tu mtoto wa kanisa. Sasa umetoka kwa ile kazi yenye ulikuwa umefika Mombasa kufanya. Naenda pale, narudi kwa sababu nilitaka kumjua huyu Yesu sana. Actually nilipookoka niliuliza pastor, huyu Yesu ni mtu wa aina gani? Nasikia anasamehe dhambi. Dhambi zenye niko nazo mchungaji ni nyingi. Naomba nisamehe, kama nikukaa kanisani ndio nisamehe kabisa. Naomba oh my goodness. So nikaanza kutafuta huyu Yesu. Na kiu ya Yesu ile kiu. Umesha mtu ambaye ameokoka ile fast, unataka anga kujua zaidi. Unataka kujuana na Mungu. Nataka kumjua huyu Mungu kabisa. So story ikafika nyumbani ya kwamba Ali ameokoka. Oh my goodness, simamia hapo. Najua kwamba wewe ambao unatazama umeshangaa. Wow, watu wanaongea maneno gani? Kweli ni msanii. Huu ni msanii. Tutakuwa tunarejea atuambie sasa nayo kuimba alianzaje. Thank you so much mtazamaji wetu mahali popote ulipo. Ukiniona natabasamu ujue ile maneno yenye Ali ananiambia huku behind the scenes inafanya tu nasikia tu kucheka. Unajua wakati ambapo unapitia kitu maybe unapitia mambo magumu, inakuwa tu Bwana anakutayarisha kwa sababu ya utukufu unaokuja. Kumbuka kwamba show hii inaitwa Utukufu, manake wakati ambapo Bwana anakupitishia tu, baadaye unapata utukufu. Najua kabisa ndani ya utukufu kuna wengi ambao wamesema nami, Jane Kim, Salome Justin, napata ujumbe wako Margaret Ngina, napata ujumbe wako Vero Prince, unasema utukufu hadi tamati. Mwingine ni Caroline Jane ambaye anasema pamoja sana ndani ya utukufu, napenda sana hii show, asanti. Kama wanaga shosho, asanti sana. John Buki waga takaine, asanti. Joy Karimi napata ujumbe wako. Alex Wajamipi Shori, asanti sana kutoka kule upande wa Mwea. Maggie Morioki, nasema watching from K Road, na nakupata sana. Kennedy Ndori, asanti sana. Nasema Ali Mukhwana, hunibariki sana especially wimbo wake wa usinipite mwokozi. Napenda live performance yake. Kuna wakati tumekuwa naye Sigalagala Polytechnic na Chavakali, mwambie kibali anacho. Utukufu show iko sawa nikiwa Nairobi pipeline. Napata jumbe zenu zote. Alexander Rapongo anasema watching all the way from Mugaka. Kakamega County, please nisomehi. which one? This one. Okay. I think ni Mugaka something. Mugaka. Mugaka. Aha, tumerejea. Wow. Na kama jinsi ambavyo nimesoma jumbe ni nyingi sana, lakini kuna mahali tulikuwa tumeatia. In fact, hata hatujaguza uimbaji wake. Mimi hata sasa nimeshindwa sijui aendelee next Thursday ama ikuaje, sababu hajatuambia alianzaje kuimba. Hajatuambia. Please. So tuendelee tu hapo. So mzee akanipigia simu. Kaniambia asalamu alaykum, nikamwambia wa alaykum salam mzee. Nasikia umeokoka. Nikamwambia mzee nimeokoka. Umeokoka wapi? Kichwa, kiuno? Ni nini kwako kimeokoka? Nikamwambia mzee nimepatia Yesu kila kitu. Akaniambia kuanzia leo Ali nimekutoa kwenye orodha ya watoto wangu. God. Na Muislamu si kama Mkristo. Muislamu akisema amesema. From 2000
and 6 mpaka 2011 hatukukua in good term. Sikuwa naenda home. Uko naenda nyumbani. Sikuwa naenda nyumbani. Hatukukua in good term na mzee kabisa. Mm-hmm. So kutoka hapo mimi nikaamua sasa kumjua, nikaanza sasa nimtafute huyu Mungu kabisa. Huyu Yesu mwenye amefanya nini? Mwenye amefanya kwanza nimekataliwa. Nataka kumjua huyu ni nani. Nikamwambia nikajifanya sasa nimeketi hapa nikasema Mungu kaa hapa. Nikamwambia kuanzia leo wewe sasa ndio utakuwa babangu, wewe ndio utakuwa kila kitu. Nimekuachia maisha, shamba nimenyimwa. Yaani sina vile naweza rudiana na mzee. Ya, nyumbani. Yeah. Mm-hmm. So please nisaidie. Mhm. Sasa hiyo hata hujawahi imba, hata ukiniweza imba. So ndio kile ile tamaa ya kutaka kujua uimbaji kaanza kuniingia. Actually uimbaji ni gift. Ni kitu tu ambacho ni Mungu anapeana. Anakupatia ikiwa tu kipawa. Mimi sikukua mwimbaji. Mhm. Yaani si, kwetu hakuna mtu ambaye ana chembe chembe cha uimbaji. Cha hata kwetu. Maybe kuimba tu kwa ukioga pengine kwa bafu, shambani. Lakini ile tu ya kipawa hakuna. Oh my goodness. Nikaanza kumwambia, nikaanza sasa kutamani. Nikaanza kuitamani. Sasa bado unapanga vyombo pale kanisa? Niko mimi ni mhuduma church. Actually mimi ndio nilikuwa najua hiyo ndio ilikuwa kazi yangu. Ndio nikaanza kumwambia Mungu hapana. Nipe kitu ambacho nikitoka hapa nikirudi nyumbani wajue ya kwamba kweli huyu mtu ameokoka. Alipatana na Yesu. Alikutana na Yesu. Na kweli Mungu akanipea kipaji. Nikaanza kuimba kanisani. Praise and worship. Si ati nikaanza naimbanga mpaka saa hii. Ama praise and worship leader church. Mimi si ule msanii wa uningojee nikuje niimbe ati umeniita kwa kanisa yako. Unieke kwa gari. Watu niambia ati Ali tunakungojea tu, tunakutayarisha. Unanitayarisha aje na already Mungu alinitayarisha. Unanitayarisha nini ingine? Nini ambacho unanitayarisha? Na ninakuja kutumika na Mungu. So nikaanza ku lead church, praise and worship team. Pale church ndio penye grace ya God ilitokea. Nikiwa kwa madhabahu, sikukuwa nalipo hata shilingi church. Ndio kukatokea KBC wakatoa program inaitwa Exodus to Stardom. Wakaanza kusema wanataka kufanya kitu ambaye inakaa kama Tusker Project Fame but a gospel show. Wakakuja Mombasa kufanya auditions. Tulikuwa 3000 people. Ate? 3000. We, unajua unasema 3000 hiyo ni English bwana. Tuseme tulikuwa watu 3000. Na kati ya watu 3000 wanatafuta watu 4 peke yao. Namba yangu nilikuwa nimepewa namba ilikuwa 3000. Ilikuwa 2014. Yani wamefanya auditions, wakina Rafton ndio walikuwa wanafanya audition. Wamefanya audition mpaka wamechoka. So kufika hapo wananiuliza unaitwa nani? Kaambia naitwa Ali. Wakaniambia hapana. Hii kitu. Hii ya Waislamu. Hii ni ya Kristo. Nikamwambia huyo si Ali mwenye mnamfikiria. Wakaniuliza unaweza imba? Kimadharau sana. Wakaniambia simama hapa uimbe uondoke. Simama uimbe uende. Na nikasema hata kama wamenidharau watu wamenipea chance. Ni heri udharauliwe lakini upewe nafasi. Kubali kupewa, kubali tu nafasi. Nafasi ndio unataka. Hata kama imepitia kwa sahani ya madharau tu. Kubali nafasi. Na waliponipea nafasi niliimba tu wimbo mmoja. Nikamwambia Mungu ni mwabudu nani mimi kama siyo wewe? Ni mwabudu nani mimi? Walikuwa amelala hivi. Nikaona watu wanainuka. Rafto ndo aliniuliza, Ali ulikuanga wapi? Ulikuanga wapi? Na hiyo ndo swali ambalo nataka mtu yote ambaye ananitazama. Pengine umetafuta kazi ya kutosha, umejaribu kutafuta kazi umeshindwa. Rudia tena pale. Rudi pale penye uli. Bali walikusukuma wakasema ufai. Rudi pale. Ile ndo swali ambalo najua utatarajia kulipata. Oh my goodness. Ali, kwa
heshima zote. Niruhusu tu tusimamie hapo. Manake hata hatujaanza kujua safari yako sasa, wewe kwenda kurekodi, umefanya nini baadaye, imekuaje na wazazi, kuna sehemu nyingi za maisha yako ambazo hatujaguza. Uniruhusu tu Alhamisi ijayo, ni promise mtazamaji wetu. Amina. Kwamba utakuwa hapa ili tutie mtu nguvu. Tia moyo. Na hasa ambao wanaingia katika hii huduma ya uimbaji, wajue kwamba kuna kitu unahitaji Yesu. Yeah. Ukipata Yesu umepata vyote. Na ukishaingia kwenye umepewa kipawa. Ngojea Mungu akutayarishe. Oh, so there is making. Usijitayarishe. Oh. Kuna watu naonanga ame akutuna kipawa tu, amesikia na kipawa. Naanza kusema, "Ali, nataka uniconnect." Ni kuconnect aje na Mungu ndio unatayarishwa. Utapeanwa ukiwa kama hujapikwa, utakuwa mbichi. Ndio unapatanga umeshafika mahali, umeimba church, umeimba leo, kesho yake tunaanza kusikia maneno. Umeanza scandal, unataka scandal ndio fanye nini? Ndio grow. Oh my goodness. Mtazamaji wetu, mahali ambapo tumefika, ni vizuri ujue kwamba show inaitwa Utukufu, na hapa tunaongea mambo kama yalivyo. Na kama jinsi ambavyo umesikia ushuhuda wake msanii wetu Ali Mukhwana, kwamba yeye hajachipuka tu leo ati akajulikana akaja kwa TV. Hapana, kuna process. Na katika hiyo process, hapo ndipo hata ushuhuda wake huwezi kuishia kwa haya madakika yangu. Lazima tu extend, manake hatukuguza hata safari yake ya uimbaji. Na kwa hivyo next Thursday, masaa kama ya leo, saa 6 hadi masaa haya, takuwa naye hapa atuambie wimbo wake wa kwanza kwenda studio, process yake ilikuwaje. Manake ni vizuri usome na ambao wameenda mbele yako, ujue walisikiaje, waliendaje, walire code vipi, sahi wako vipi, na ni vipi unaweza kuji maintain ama unaweza kukaa katika neema ya kumwabudu na kumuimbia Mungu. Naitwa Ann Lawrence. Nataka your parting shot ya siku ya leo, ili tuweze kukupatia nafasi utuimbie wimbo mmoja ambao unaitwa Utukufu. Ya kila ambacho naweza ambia yule ambaye ananitazama sahi, pengine ni mwimbaji ambaye anachipuka, mtu ambaye Mungu amempea kipawa, subiria, usihame kwa kanisa ambayo umeanzia pale. Umepewa nafasi leo, unaanza kuimba leo, kesho atukusikia unaanza kuambia mchungaji ya kwamba niko busy. So kindly ngojea Mungu. Wow, that's powerful. Sijui kama unaweza kusalimia familia. Wacha nimsalimie mke wangu mpendwa kabisa. Najua unanitazama mahali. Mulia ni salamu, by the way. Hey. Mulia ni salamu. Leherumet salamu. Wacha nitume salamu zangu kwa mke wangu mpendwa, mamangu nyumbani, babangu ambaye tulireconcile akanikubali. Ya kwamba Mungu anaweza. Na wife, kile ambacho naweza kukuambia, anaitwa Ann. Ulinikubali jinsi nilivyo. Ulinikubali wakati ambao hakuna mwanadamu angenikubali. So nataka kushukuru tu kwa hilo. Na Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. That's wonderful. Sasa unajua unapata mahali pa kwenda home. Na kuna my colleague ameniambia Mluya ni vitu tatu. Salamu, ugali na chai. Sasa chai umepata, ukali ndio tutatafuta na kusalimiana. So next Thursday tutakuwa na wewe hapa. Bwana akubariki sana. Wewe naye mpenzi mtazamaji wetu, Bwana endelee kukuinua, Bwana akupende sana na akubariki.